safari hii wadosi wangoje, mambo ya kubadilisha katiba ingoje, mambo ya vyeo ingoje, mambo ya mamlaka ingoje. Kwanza tuanze na kazi ya hawa vijana, tuanze kwanza na biashara ya watu wadogo, tuanze kwanza na wakulima wapate pesa. Kama tutakuwa na nafasi, mambo ya mamlaka na vyeo tutaweka kwa AOB, ama mnasemaje? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hebu tuelewane. Na ndio mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao, wale tunashindana na wao, mimi nataka niwaambie hivi, sisi tuko na agenda ya bottom up economic model, ya kuinua watu wa chini wasiokuwa na kazi, biashara yao ni ndogo, kilimo yao iko chini, tuinue ndio twende pamoja. Nyinyi hamuna agenda, agenda yenu ni kupigana na Ruto. Mimi nataka niwaambie my friends, tafuteni agenda bure, mtazama hawa tunaoshindana na wao hawana track record, kwa sababu ni watu wa Tibime na Tialala. Sisi tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, tumejenga TTI. Tafuteni track record ndio tushindane na kwa wananchi wa Kenya waamue. Hawa wadosi hawana political formation. Sisi tuko na hustler movement na chama ya UDA ambayo tutatumia kuunganisha wa Kenya ili tuwe na uwezo wa kusukuma agenda ya sera na vile vile kuunda serikali. Wale tunashindana na wao wamekwama kwa tribal formations, na mpaka leo hata candidate hawajui ni nani. Hawa watu mkiona tutashindana na wao kweli? Si hawa watu watazama mapema? Ama ni aje Kilgoris? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaambie hivi, hawa wadosi wanajaribu kusema ati oh, unajua hii maneno William Ruto anasema haiwezekani, sijui nachochea watu wa chini. Niwaambie hawa wadosi, sawa sawa, si mimi ndio nimesaidiana na Uhuru Kenyatta mpaka tukajenga reli? Si tumejenga barabara kilomita 10,000? Si tumeunganisha stima milioni 8? Sasa mnataka kuniambia kazi ya kutafutia hawa vijana na kazi ya kuinua mama mboga ni ngumu kuliko kujenga reli? Wacha mchezo bwana, hawa watu wakwende. Hakuna hii, kama tunaelewana. Tuko pamoja Kilgoris? Tuko pamoja? Sasa wanasema ati tunachochea watu, mimi nimesema hivi, ngojeni kwanza na mambo ya katiba, wacha kwanza tubadilishe uchumi. Hiyo ni kuchochea mtu? Nimesema ngojeni ati kubadilisha katiba mupate vyeo zaidi na muongeze mamlaka ya rais, hiyo ingoje. Wacha kwanza tutafute kazi ya hawa vijana na tutafute empowerment ya wafanyabiashara. Hiyo ni kuchochea mtu? Wacha waende hii watu kabisa. Hapana, hapana, hapana. Kilgoris, tuko pamoja? Kilgoris, tuko pamoja jameni? Kilgoris, tuko pamoja? Muko tayari tuunde serikali ya 2022? Muko tayari tuunde serikali ya mahasla ambayo itaweka priority kazi ya vijana, itaweka priority kazi ya biashara.